Tusalie hapo kwenye kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16. Wacha nitumie fursa hii kujitanguliza zaidi. Mimi ni mchungaji wa kanisa linaloitwa Southern Baptist Church. Nimeoa, nina mke mmoja. Mchungaji alisema ni lazima tudhibitishe ni wa kike ama wa kiume. Mke wangu ni wa kike, ni binti wa watu. Tuna watoto watatu pamoja naye, na Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu. Tunalichunga kanisa katika maeneo ya pwani ya Kenya, kaskazini ya mji wa Mombasa. Asante sana. Kwa hivyo nilikuwa nawaeleza kwamba kwa sababu injili ni uweza mkuu wa Mungu wenye matokeo ya kuokoa. Yaani injili ina matokeo ya wokovu. Kwa hivyo ni lazima tuitangaze kwa ujasiri usio na aibu na usio na hofu, na ujasiri ambao ni wa dharura. Ni wa dharura kwa sababu mahitaji ya wanaotakiwa kuhubiriwa ama kupewa neno hili la injili yapo na yamekithiri. Tukifungua macho yetu tunaweza tukayaona. Na kwa hivyo katika utangulizi wangu nataka nizungumze kuhusu maumivu makali ya ujasiri wa mwandishi wa kifungu hiki ama wa mlango mzima wa kitabu cha Warumi. Mstari huu wa 16 wa mlango wa kwanza wa kitabu cha Warumi pamoja na mstari wa 17 ndio uboho. Kwa Kiingereza tunasema the bone marrow, ndio uboho wa kimaudhui wa waraka mzima wa kitabu cha Warumi. Kuanzia mwanzo wa mlango wa kwanza ama mstari wa kwanza katika mlango huu hadi hapa tulipofika katika mstari wa 16 na hata mstari wa 17, mwandishi amekuwa akishughulikia hitaji lililopo kwa ajili ya injili. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna mahitaji, ukifungua macho yako, ukiangalia runinga, ukisoma magazeti, kuna mahitaji ya kuhubiri injili. Sababu ya vita vilivyoko, watu kugombana na mambo mengi yanayoendelea yanayotufanya mioyo yetu kupiga, ni kwa sababu injili haijafikia sehemu zote za ulimwengu, kwa sababu injili inabadilisha. Na kwa hivyo baada ya mstari wa 16 na 17, kila kitu baadaye hapa ambacho mtume Paulo atakuwa anakizungumzia ni kuhusiana na uweza ambao ni anauzungumzia hapa kwamba ni uwezo wa Mungu. Kwa hivyo atazungumza kuhusiana na uwezo huu unaosababisha haki kwa waliopotea na kwa wanaoangamia. Paulo aliandikia kanisa ambalo halikuwa hajawahi kulitembelea. Anahitaji kudhibitisha mamlaka yake na ujumbe mkuu wa huduma yake kwa kundi la mseto wa Wayunani na Waibrania, ama ukipenda Wayahudi na Wayunani katika jiji la Rumi. Kwa kundi hili la Wakristo lililoko katika maeneo ya Rumi, Paulo anahoji kwamba injili si ujumbe tu wa kufanyiwa uchambuzi, kwamba ni ujumbe ambao watu watakuja pamoja wakaweze tu kuchambua jinsi ulivyo, bali anawasisitizia kwamba injili ni uweza wa Mungu unaofanya kazi na kuokoa kila mtu. Anazidi kueleza kwamba awe huyo mtu ni Myahudi ama ni wa mataifa ama ni Myunani ukipenda, aaminie. Endapo ataamini, basi injili itaokoa. Kwa hivyo Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16 ni kama tafsiri, ni kama maelezo kwa aina fulani kuhusiana na injili yenyewe. Mstari huu unafanya kazi kama msingi wa Paulo kuelezea ni nini haswa injili itamaanisha. Tunajua kwamba injili haijaanza kutangazwa kwa Biblia hapa katika mstari huu. Injili imezungumziwa katika tangu kitabu cha Mwanzo. In fact, tangu mwanzo wa kitabu cha Mwanzo injili inahubiriwa.
Na ukisoma Biblia yote hadi kufika tulipofika na kuelewa zaidi kupitia kwa mstari huu, unaona kwamba Injili inavyofafanuliwa na huyu mtume Paulo katika mwisho wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza, anasema kwamba ni kuhusiana na mauti ya Kristo, kuhusiana na kuzikwa kwake, kama yanavyosemwa ama kama ilivyoandikwa, kama yanavyosema maandiko. Kwa hivyo tunazungumzia historia, tunazungumzia kitu ambacho kimepangwa na kimelainishwa na kina uwezo wa kutenda kazi fulani. Tunazungumzia hali ya maandiko kuzungumza kuhusu ahadi ambazo Mungu alipatia mwanadamu kuhusu ujio wa Yesu Kristo, kuhusu kuzaliwa kwake, kuhusu kufa kwake, kuhusu muda atakaochukua katika kaburi, ukisoma kitabu cha Yona, kuhusu ufufuo wake ambao unatupatia tumaini letu na unatupatia ujasiri wa kusimama na kuizungumzia injili hii, kuhusu kupaa kwake kuenda juu mbinguni, kuhusu anachokifanya kule alipoketi katika mkono wa kuume wa Mungu, na hata kuhusu ujio wake wa pili kuja kutuchukua sisi kanisa lake na kuishi pamoja na yeye milele. Kwa hivyo tunazungumzia uwezo unaoweza kuokoa, na tunazungumzia jambo fulani la kibibilia linalozungumzia maisha yetu yote na linalotuunganisha sisi na Baba yetu aliye Mungu na Bwana wetu. Sasa mji wa Roma ndio ulikuwa kilele cha mafanikio ya mwanadamu wakati wa enzi ya Paulo kuandika. Yeyote ambaye angehisi kuhusu mji huu wa Rumi ama angekuwa anaishi nje ya mji wa Rumi, angetamani kufika kwa sababu ya falsafa zilizokuwa mahali pale na maendeleo ambayo yalikuwa yametokana na ujuzi mkubwa wa kibinadamu. Na kwa hivyo raia wa maeneo haya ama wa mji huu wa Kirumi walijivunia mfumo ambao ulijulikana kama Pax Roma. Mfumo huu ulikuwa ni ama neno hili linamaanisha amani ya Roma ama amani ya Rumi. Amani ambayo ilifundishwa na kutengenezwa na kukusanywa na kutengenezwa katika mfumo wa makali ya upanga, ambao si upanga tu wa mtu yeyote ambaye ameshika panga, kwa sababu mtu anaweza kuwa na upanga kwa sababu anaenda kuvuna. Lakini tunazungumza kuhusu mtu mwenye ujasiri wa upanga wa kuua, mtu mwenye uwezo mkubwa. Kwa hivyo ni injili ambayo ilifundishwa kwa makali ya upanga wa mpiganaji aliyetia fora katika nguvu zake za upiganaji na majeshi ya kifalme. Kwa hivyo ni Pax Roma tunazungumzia kwamba amani tayari ilikuwa imeahidiwa na uongozi wa wakati huo. Na kwa hivyo ilikuwa ni vigumu kumwelezea Mungu mtu yeyote, haswa Mrumi ama mwananchi wa Roma, kwamba kuna tatizo na maisha yako, kwamba umepungukiwa na chochote kile. Na kwa hivyo katika tanuru hii la uweza wa Warumi na kiburi chao na falsafa waliokuwa nayo, ndipo Myahudi mwenye tajriba ndogo ya kusuka na kutengeneza mahema kama alivyojulikana kwa wao kabla hajajitokeza yeye kama alivyoandaliwa na Mungu, ni mwenye tajriba ya kutengeneza mahema, sio mwenye ujasiri wa kushika upanga wa vita. Huyu mwenye tajriba ya kutengeneza na kusuka mahema amepungukiwa na utukufu wa Kirumi. Hafai kuzungumza hata na Warumi wenyewe, na cha kuzidisha zaidi, mtu huyu hana jeshi, hana uwezo wa kisiasa, hana utajiri wowote ambao unaweza kutajika. Alichonacho mkononi, anachoingia nacho katika mji wa Roma ni ujumbe kumuhusu seremala wa Galilaya ambaye alichinjwa kwenye msalaba wa Kirumi kwa kosa la kukuwa adui wa serikali ya Kirumi. Huo ndio ujumbe alionao huyu msusi wa mahema anaokuja katika himaya ya wenye kiburi kikubwa. Anawaletea habari ya mtu aliyenyongwa,
mtu aliyechinjwa, mtu aliyekuwa mwasi wa serikali ya Kirumi. Kwa hivyo kwa mawazo ya Mrumi wa kawaida, msalaba ulikuwa ni kama aibu, ulikuwa ni udhaifu, msalaba ulikuwa ni kulemewa, ni kushindwa, msalaba ulikuwa ni kashfa. Hakuna yeyote ambaye angependa wakati huo kujilinganisha ama kutajwa pamoja na watu wenye msalaba ama wenye kuamini katika msalaba huu. Lakini hata hivyo, Mtume Paulo anasimama kwenye ukingo wa himaya hii ya Kirumi ya kutisha, na anatoa herufi za msimamo wake ambazo zinasema, kwa maana siionei haya Injili. Anasema hivyo wakati kila mmoja ana sababu za kutosha za kuionea haya Injili. Yeye anasimama na kusema, kwa maana siionei haya Injili. Anasema amewiwa kuwahubiria Wayunani kwa Wayahudi. Ana mzigo wa kuwahubiria, na kwa hivyo mzigo alionao unamsukuma kutokuwa na haya. Na haya hii labda ingelinganishwa na aibu inayokuja na mauti ya yeye anayemleta kwa Warumi, na pia tishio la kiamani ambalo lingemkumba. So azimio hili azimio hili ambalo linatikisa linatoka wapi? Ambalo mtu ambaye hana tajriba, hana ujuzi, analeta habari za mtu ambaye ni mwasi, kwa maneno mengine. Ili kupata jibu hilo, ni lazima tuzame ndani zaidi ya moyo wa huyu Paulo, mtume huyu Paulo, moyo uliowekwa wazi baadaye katika kitabu hiki cha waraka kwa Waibrania katika mlango wake wa 9. Na Paulo anasema katika kitabu hicho cha mlango wa 9, anaandika, nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu. So kwa maneno haya tunafahamu ni nini haswa kinachomsukuma Paulo kukabiliana na hatari zinazokuja na ujumbe ambazo zinamkabili yeye anayebeba ujumbe wa seremala huyu wa Kigalilaya, ambaye amejulikana na Warumi kama mwasi wa serikali. Sasa Paulo hapa andiko la kitheolojia la kinadharia tu, hajaribu kuleta aina fulani ya kisomi. Anaandika kama mtu aliyesimama katikati ama katika ghadhabu ya Mungu na roho za wanadamu wanaoangamia. Anajiweka katikati yake yeye, upande huu Mungu wa ghadhabu, upande huu mwingine wanadamu, haswa ndugu zake wa Kiyahudi wanaoangamia. Anasikitikia hatari ya milele ya ndugu zake, na anaona utukufu kamili na ukuu wa Mungu mtakatifu katika upande mwingine. Sasa mwingiliano huu wa maumivu makali ya uchungu na theolojia kuu ya mamlaka ya Mungu ndiyo inayozaa ujasiri wa Paulo kukabiliana na kundi liwalo lolote ambalo linaweza kuwa ni tishio kwa maisha yake. Hata kama angekuwa wa kuuliwa, Paulo alikuwa tayari kutokuwa na haya na kutoogopa kuihubiri Injili. Na hapa kauli ya Paulo inakuwa ni msisitizo upo kwenye Injili kama injini ya kiungu. Yaani hii Injili ni engine, ama sijui mnasemaje engine katika Kiswahili, lakini nadhani ni injini. Ule mtambo unaoendesha gari. So anasisitiza kwamba hii Injili ni injini ya Mungu, ni uwezo wake ambao Mungu ambao injili hii ama injini hii inajitosheleza yenyewe kiasili kwa ajili ya wokovu wa sisi wanadamu bila kutegemea hadhi ya mwanadamu. Na nizungumze na wewe ndugu yangu na dada yangu uliopo mahali hapa asubuhi ya leo. Kama mji wa Rumi na Warumi walikuwa na hadhi waliokuwa nayo
na rasilimali waliokuwa nao na jina walilokuwa nalo na uweza wote wa kifalsafa, kijeshi waliokuwa nao wakati huo, na walikuwa hawawezi, ama Paulo aliwaonyesha kwamba haya yote mlionayo hayawezi kutoa mchango wowote kwa ajili ya mtu kuweza kuokoka. Mimi na wewe ni nani tuweze kujaribu kuwaokosha watu? Mimi na wewe hatuna lolote la kusimama mbele ya Mungu ama katikati ya Mungu na wanadamu na kudai kwamba tutawasaidia kuokoka, ama mimi na wewe hatuna lolote la kusema kwamba tutajisaidia sisi kuokoka. Kwa maneno mengine, hakuna lolote, hakuna mchango, hakuna chochote ambacho mwanadamu anaweza kutoa kama mchango kuweza kutimiza wokovu wake ama wokovu wa yule anayemhubiria. Na kwa hivyo, kwa sababu hii Injili ni uweza mkuu wa Mungu wenye matokeo ya kuokoa, ni lazima tuitangaze. Ni lazima tuitangaze, na tutaitangaza kwa ujasiri, pasipo aibu, na tutaitangaza kwa dharura iwezekanavyo. Kwa hivyo kitabu hiki cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16 nitasoma tena. Paulo anasema, kwa maana siionei haya Injili ya Yesu Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myunani na kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Na kwa hivyo nitazungumzia mambo matatu katika mstari huu. Azimio la muumini ama azimio la muamini. Hapa nitaitoa katika mstari huo 16 sehemu ya A. Na kinachoonekana hapa ni kukataa aibu ya dunia. Kisha nitazungumza kuhusu nguvu ya ujumbe katika sehemu ya B ya mstari huu wa 16, ambapo tuna wito wenye matokeo. Kisha nitazungumzia ama kumalizia kwa upeo wa neema katika sehemu ya cha ya mstari huo wa 16, uteuzi mkuu wa Mungu. Hapa tutakuwa tunaangalia kwamba hakuna mipaka iliyowekwa kwa wanaostahili kupokea Injili. Kinachowekwa ni kwa yeyote aaminie. Sio hadhi, sio kabila, sio uwezo, ni imani. So nitaanza ya kwanza, azimio la muumini. Azimio la muumini, kukataa aibu ya dunia. Paulo anaanza na kirai hiki ambacho kinaonekana kama kanusho fulani la ujasiri. Anasema, kwa maana siionei haya Injili. Na katika ulimwengu wa Kiyunani na Kirumi, jamii ililetwa pamoja na kufahamika kwa sababu ya aibu ama heshima. Na hata leo, ni nani angependa jamii yake iwe ni ya aibu? Na hata leo tunafahamu jamii ambazo zinasifika na kutajika ni jamii ambazo zinakisiwa kwamba zina heshima kubwa. Hata leo tunapozungumza na watoto wetu tunawaambia, ningependa ukaweze kuwa mtu wa heshima ili ukaweze kupatia jamii yetu ya heshima na jina la kuheshimiwa. Na kwa hivyo si mambo mageni, ni mambo ambayo yamekuwepo kwamba ni haja ya mwanadamu wakati wote kukuwa sehemu ambayo sio ya aibu na kujitenganisha na sehemu ambazo ni za kuleta aibu. Na kwa hivyo Paulo anasema, mimi sitaionea haya Injili, ambayo kwa wakati huo ilikuwa ni ya kuionea haya. Kwa hivyo Paulo anakataa kuisujudia tamaduni ya kutaka kukua na jina ama kutaka kukua na heshima ambayo inaletwa na wanadamu. Anachagua kitu ambacho labda wengi wangesema ni cha kujitakia aibu. Sasa katika Warumi 9 pale ambapo tumekuwa mstari wa 33, Paulo anamnukuu nabii Isaya ili kueleza kashfa ya Kristo. Na unielewe ninapotumia neno kashfa, nalitumia hili neno kwa muktadha wa siku zile. Anasema, tazama naweka katika Sayuni jiwe la kikwazo
Isaya, ananukuu Isaya, lakini tunasoma mstari wa 33 kitabu cha Warumi mlango wa 9. Tazama, naweka katika Sayuni jiwe la kukwaza watu na mwamba wa kuwaangusha. Yeyote atakayemwamini hataaibika kamwe. Sasa kwa hili tunapata tafsiri tofauti ya aibu na heshima. Heshima haifasiriwi ama kutafsiriwa na maandiko kama dunia inavyoiweka. So kitu ambacho kingewafanya watu kukikwepa kwa sababu ya kuhepa aibu, ndicho Mungu anasema zamani katika nabii wake Isaya kwamba atakayekikumbatia hiki ndiye atakayeaibika aibu, atakayeepuka aibu. So ulimwengu unautazama msalaba na kusema hiyo ni aibu. Hiyo ni aibu. Nimeona msalaba pale kwenye logo. Ulimwengu unatazama msalaba na kusema hiyo ni aibu. Paulo anamtazama Mungu mkuu na heshima ambayo inakuja kutoka kwake. Kwa Paulo na kwa mimi na wewe tunafaa kuona aibu kuwa ni kitu kama kusimama mbele ya Mungu mwenye haki pasipokuwa na muombezi ama na yeye ambaye atatutetea. Kwa hivyo kwa sasa ulimwengu utaona wewe unaishi maisha ya aibu, lakini wewe unaona aibu kubwa sana ambayo wewe ungependa kujiepusha naye, ambayo kweli Kristo amekuepusha naye, ni aibu ya kusimama mbele ya Mungu mwenye haki siku ya mwisho na kujipata kwamba hauna aliyesimama katikati yako na Mungu, na kujipata kwamba hauna mwombezi. Hiyo ndio aibu. Hayo ndio maneno ya Isaya kwamba atakaye ukataa mwamba huu, atakaye mkataa mtu huyu, atakaye mkataa huyu mtu ambaye Mungu amempeleka kwa ajili ya wokovu wa wanadamu, yeye ataaibika. Kwa hivyo ni heri kuishi katika aibu mbele za macho ya wanadamu kuliko kuishi katika aibu ya milele. Kwa hivyo ndugu yangu, kama theolojia yako imelenga wanadamu, kama theolojia yako imelenga wanadamu, utakuwa ukiyumba kila wakati na upepo unapobadilika na kuufuata wewe, na tamaduni zitakavyoenda ndivyo utakavyoenda. Utafika mahali pa kusema injili ilikuwa hivi zamani, lakini wakati huu ni wakati tofauti. Lakini kwa sababu gani? Unaenda na upepo wa muda, unaenda na upepo wa tamaduni. Utasema kwetu sisi injili ipo hivi, kwenu nyinyi injili ipo hivi. Kwa hivyo kama wewe theolojia yako ni ya kufuata na ni ya kuzingatia mfumo wa kibinadamu, utayumbishwa na jinsi wanadamu watakavyobadilika, utayumbishwa. Lakini kama theolojia yako imemlenga Mungu, kwa Kiingereza tunasema theocentric, inayohusu mamlaka kamili ya Mungu, utakuwa dhabiti dhidi ya dhihaki za ulimwengu ambao unakuangalia wewe kama mtu uliyepotea kwa sababu unamfuata Kristo. Mimi nimependa kufuatilia sana mitandao ya kijamii, na mojawapo ya maandishi na yaona kule ni hii ndio sababu niliacha kuenda kanisani. Alafu wanaweka sababu zao ambazo wanafikiria ndio sababu tosha za mtu kuacha kwenda kanisani. Wasichokijua, yeyote anayesema nilimwacha Kristo ama niliacha kwenda kanisani, anadhibitisha tu hakuwahi kuwa kanisani na hakuwahi kumpata yule Kristo. Na kwa hivyo unaweza kuyumbishwa na tamaduni na mitandao na misemo na mabango yanayotokea, ukaunganishwa na wao kwa sababu theolojia yako wewe inaambatanishwa na wanadamu, inaambatanishwa na mifumo ya ulimwengu. Lakini ukiambatanisha theolojia yako na Mungu, utakaa dhabiti katika neno la Mungu na katika injili ya Mungu. Na kwa hivyo hautatayarika, hautaaibika, hautaona hofu kuitangaza injili popote pale. Kwa sababu Paulo haoni haya
kwa sababu anajua kwamba Mungu aliyemteua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ndiye Mungu yule yule atakayemhesabia haki siku ya mwisho. Na mimi na wewe nitijiunge na Paulo katika kauli hii. Sehemu ya ba katika mstari huu ambayo inatuleta katika sehemu yangu ya pili ama kipengee changu cha pili ambacho kinasema nguvu ya ujumbe, wito wenye matokeo. Hii ni sehemu ya ba ya kifungu chetu, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sasa ujasiri wa Paulo hautegemei uwezo wake yeye mwenyewe wala ufasaha wa maneno yake mwenyewe. Paulo alikuwa mzuri wa maneno. Ukisoma nyaraka zake na maandishi ya Paulo, unaona huyu alikuwa gwiji wa lugha, gwiji wa mpangilio, na anayefahamu alichokiandika na kukijua alichokizungumzia. Lakini hayo yote Paulo hayaweki katika suala la matokeo ya Injili. Hakuna chochote ambacho Paulo anakileta wakati ambapo ni azungumuze kuhusu Injili kinachomuhusu yeye. Na wito wangu kwako wewe ni hivyo hivyo. Hakuna chochote ulichonacho, uzuri, mali, jina la familia yenu, jina la taifa lenu, hakuna chochote ambacho unakileta katika ujumbe wa Injili. Hauna mchango, kwa ufupi. Kwa sababu nitufahamu kama Paulo kwamba Injili ni uweza wa Mungu, sio uweza wa Mungu pamoja na yeyote. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Na neno la Kiyunani ambalo Paulo analitumia kwa kuzungumzia swala la nguvu ni dynamis. Jina hili lina herufi ya da, alafu y ama ya, na namis. Hapo ndipo tunapata neno dynamite ama baruti kwa Kiswahili. Na unashangaa, baruti vipi na wokovu? Mwanzo tumezungumza kuhusu Injili ni injini ya Mungu. Na baruti mara nyingi haifanyi kazi safi. Kazi yake kulipua miamba. Na wakati mwingine miamba inalipuka ili tupate mawe ya ujenzi, tunajua hivyo. Kwa hivyo ni neno ambalo linazungumzia kuhusu baruti. Lakini ni lazima tuwe waangalifu na mfano wa neno hilo la kibaruti. Baruti kama nilivyosema ni la husababisha uharibifu, lakini Injili inaleta uzima. Injili ni nishati hai ya uumbaji na yenye matokeo ya Mungu inayojichomoza ndani ya historia ili kuinua waasi waliokufa kiroho ama wafu waliokufa kiroho na kuwafanya hai tena. Injili inapenyeza ndani ya historia. Injili inaingia hata ndani ya siku zijazo. Injili inafanya kazi kwa wakati tuliopo ndani. Fikiria jinsi hii inavyoungana na theolojia kuu ya Warumi 9. Katika Warumi 9 mstari wa 16, Paulo anaandika kuhusu neema ya Mungu ya kuchagua. Anasema, kwa hiyo haitegemei kutoka kwa mwanadamu au jitihada, bali hutegemea huruma ya Mungu. Mwanadamu ni uwe na jitihada. Jitihada zako ni zikusaidie wewe hapa ulimwenguni, kuwasomesha watoto wako, kuwalisha watoto wako, kudhibiti hali za kiuchumi zilizopo, lakini jitihada zako hazifai lolote, hazifai popote inapokuja ni kazi ya kuitangaza Injili ama kazi ya kuipokea Injili. Kama upo hapa labda ulipokea Injili kwa matendo yako mwenyewe, ninasikitika kwa kukuambia kwamba umepotea. Kama upo hapa labda unaitangaza Injili kwa jasho lako wewe mwenyewe na kufikiria kwa jitihada na usomi wako na mali yako na jina la jamii yenu ndipo Injili itakavyohubiria, nipo hapa kukuambia kwamba upo katika huduma iliyopotoka. Injili inamtegemea Mungu peke yake. Haitegemei jitihada zozote za mwanadamu. Paulo anasema bali humtegemea huruma ya Mungu. Injili inatokana na huruma ya Mungu peke yake. Basi kwa
huu mstari wa 16 wa Warumi 9, Paulo anatuonyesha kwamba si katika uwezo wa yule anayeamini. Wokovu na matokeo ya Injili hayapo katika uwezo wa yeye anayeamini Injili, wala hayapo katika uwezo wa yeye anayeihubiri Injili, bali uweza huu upo kwa Mungu ahurumiaye, Mungu anayerehemu. Na kwa hivyo kama wokovu wako unategemea jitihada za kibinadamu, kama wokovu wako umetegemea akili za kugundua na kuvumbua mambo ama maadili yako ili uweze kuidakia Injili, umepotea. In fact, Injili haitokani na maadili yako mazuri. Tukiwa sehemu ya Kenya, sisi tunafahamu hivi na tunatumaini kweli kwamba Watanzania wana maadili kutushinda. Lakini maadili ya Watanzania hayawezi yakawaokoa, wala kutokuwa na maadili kwetu sisi wa Kenya, na nafikiri wataniruhusu nirudi nyumbani, hakuwezi kutuokoa pia. Haupati uhuru kutokana na dhambi kwa kujaribu kuishi katika maadili mema. Nguvu zako hazikuokoi. Wazazi wangu, babangu na mamangu, wana mchango mkubwa sana kwa kufika kwangu hapa nilipofika katika maisha. Mamangu, maombi yake makubwa sana ilikuwa niwe mchungaji. Alikutoa hiyo siri baada ya mimi kuwa mchungaji. Na alipenda sana nihudhurie ibada za kanisa, na huniombea sana, na ameniombea nafikiri tangu nikiwa mchanga. Na upande mwingine, kazi ya baba yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mimi nina maadili. Sasa wakati mwingine naketi naangalia watoto wangu na nipo na mke wangu, na namwambia hizi hadithi, na namwambia tunafaa tutengeneze tuweke haya kwa mizani. Mimi na mke wangu sote tuungane katika kuhakikisha kwamba kila wakati Injili inarudiliwa na kuhubiriwa katika nyumba yetu. Kwa sababu maadili hayaokoi, japo ni vyema watu kuwa na maadili mema. Lakini Injili inapohubiriwa na kupokelewa, inabadilisha maadili mabaya na kuyafanya mazuri. Kwa hivyo kazi nyepesi sana ya kuwalea watoto wetu ni kuwafanya kumfahamu Mungu. Badala ya kung'ang'ana na hali ya kujaribu kutengeneza maadili yao, watengenezee ama wahubirie Injili. Kwa uwezo wa Mungu wakiokolewa, maadili yao yatabadilika pasipo nguvu zetu sisi wazazi. Kwa hivyo kazi ya baba yangu ya kuhakikisha kwamba tuko na maadili haijefua dafu vile katika jamii yetu. Kwa sababu sijui kwa nini mama aliamua mimi niwe mchungaji, na sijui alikuwa anaomba vipi kuhusu ndugu zangu ambao baadhi yao ni walevi. Lakini baba alipoamua kufundisha maadili, alitufundisha sisi sote maadili, kila mtu sawasawa na mwingine, lakini matokeo hayafanani. Unanielewa? Akina baba, matokeo ya nguvu za maadili kama tuna zaidi ya mtoto mmoja hayatafanana. Tutawafundisha jinsi ya kuishi, jinsi ya kusalimia watu, jinsi ya kuketi panapo watu wazima, mambo haya yote. Lakini siku utakapoondoka ama watakapokuondokea, watakuja na mifumo yao ya kuishi. Lakini kama Injili itawabadilisha wakiwa wangali chini ya paa lako, umewabadilishia maadili milele. Na kwa hivyo maadili hayaokoi, lakini wokovu unaleta maadili mazuri. Na kama umewahi kusoma kitabu cha Mhubiri, unapata kwamba jitihada za kibinadamu chini ya jua, Mhubiri anapenda kutumia kirai hicho, chini ya jua, anasema ni ubatili.
Na ubatili ni neno linalomaanisha tu mvuke. Kwa hivyo jitihada zetu sisi wanadamu hapa chini ya jua ni kama mvuke, na watu wa maeneo haya ya Katesh tunaweza tukafahamu mvuke unakaa vipi. Wakati mmoja nimehubiri kitabu cha Mhubiri kanisani kwetu pwani ya Kenya, nikawa najaribu kuwaelezea kuhusu mvuke, wakati ambapo unapumua na kuona aina fulani ya moshi inatoka katika mdomo wako. Sijui kama mmeona hiyo. Hiyo haiko pwani. Kwa hivyo mfano huu haufanyi kazi kwa wale ambao wanaishi maeneo ya pwani. Kwa hivyo nikatatizika sana. Lakini kwa bahati nzuri pwani ina maeneo kama haya yanaitwa Undanyi. Nikawaelezea mkipata hela nendeni Undanyi mkalale kule. Alafu mkiamka asubuhi mkipumua mtaona mvuke. Alafu jaribuni kuushika mvuke, mje nao maeneo ya pwani. Haiwezekani. Na so mvuke ni kitu bure tu, ni kitu katika sayansi ya fizikia watasema ni kitu kwa sababu it occupies space, inachukua nafasi. Ukipumua mvuke ama mvuke ukitoka kwenye maji yanayochemka unachukua nafasi. Lakini unawezaje kuhifadhi mvuke? Ukijaribu kuhifadhi mvuke utasalia na maji baada ya labda anga kubadilika. Na kwa hivyo jitihada zetu ni kama mvuke. Haziwezi zikaishikika, haziwezi zikadumu, haziwezi zikahifadhiwa. Kwa hivyo jitihada za mwanadamu kujiokoa na kuokoa wenzake ni jitihada za kiubatili. Lakini Paulo anasema Injili ni uweza wa Mungu. Kuhubiriwa kwa msalaba ndiyo njia ambayo kwayo Roho Mtakatifu anafanya muujiza wa kuzalisha upya ama kuwafanya watu kuzaliwa upya. Wakati Injili inapotangazwa, Mungu hampi tu kamba mtu anayezama baharini kwamba chukua hii, shika nikuvute, kama vile wale ambao wanaokoa watu katika bahari ama ziwa ama mito wanaozama. Hafanyi tu kazi kama ya mwokozi tunamjua wa kawaida wa pale baharini ama wa watu wanaochomeka moto. Ananena uzima ndani ya mtu aliye mfu. Nikupe tofauti ya kuokoa mtu anayezama majini, maana mfano huu umetumika sana wakati inapokuja kuhubiri Injili kwa watu ambao wako hawana lolote kuhusiana na Injili. Lakini pia ni tuupeleke zaidi. Mtu anayeokoa mtu anayezama anamuokoa mtu aliye hai, anayejaribu kufa ama anayekodolea kifo macho. Lakini Mungu anaponena wokovu, haneni wokovu kwa mtu aliye hai, ananena wokovu kwa mfu, kumpa uhai ili aishi tena. Kwa kufahamu hilo, tunafahamu kwamba jitihada zetu haziwezi zikafua dafu kwa kazi kama hii. Mimi na wewe tunaweza kufufua nani? Mimi na wewe hatuna uwezo wa kuwafufua watu. Injili ni uweza ule mkuu uliosema katika kitabu cha Mwanzo, na iwepo nuru. Sasa ukiangaza moyoni mwetu ile nuru, ama Injili ikiangaza, ama uwezo wa Injili ukiangaza moyoni mwetu ili kutoa nuru ya ujuzi wa utukufu na wa Mungu katika Kristo, katika uso wa Yesu. Na tunaweza kunukuu wa Korintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 6, ambapo unasema kwa kuwa Mungu yeye alisema nuru na iingie gizani, ameifanya nuru yake ing'ae mioyoni mwetu ili kupitia nuru ya maarifa ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo. Wapendwa, kwa sababu wokovu ni wa Bwana kikamilifu pasipo sisi kuhusika, nguvu imo ndani ya ujumbe wenyewe wa Bwana. Na nguvu hiyo inafufua, nguvu hiyo inaokoa. Paulo katika mazungumzo yake kwa Waefeso mlango wa 2 anawaeleza, ninyi mlikuwa wafu katika dhambi zenu. Kwa hivyo yeye aliye ndani ya dhambi, ambaye bado anamtumikia mfalme wa anga hii, yeye ni mfu.
uweza wa kumtoa mfu kutoka kwa wafu hadi kwa walio hai wanaofuata njia ya uhai kama mimi na wewe, ni uweza tu upatikanao ndani ya Injili. Injili hiyo Paulo anasema ndio uweza. Na kwa hivyo uweza una ujumbe, ama upo ndani ya ujumbe. Uweza haupo kwenye mjumbe ama ndani ya mjumbe. Anayebeba ujumbe hana uweza, ujumbe wenyewe ndio una uweza. Anayebeba ujumbe hata hivyo amefaulu amefaulu na kustahili kuubeba huu ujumbe, kwa sababu yeye kwanza ujumbe umemwathiri. Hakuna yeyote atakayeubeba ujumbe wa Injili ambao una uweza wa kuokoa kama yeye mwenyewe hajaathirika na uweza huo. Injili inapokuokoa ndugu yangu, Injili inapokuokoa dada yangu, inakupa nafasi bora ya kuibeba. Ulipookolewa na Yesu Kristo, alikupa idhini ya kuweza kubeba ujumbe wake. Kwa hivyo wewe unatembea kama mtu ambaye umeshikilia uhai wa wafu ambao hawajapokea wokovu. Unaona vipi haya ya kutangazia ndugu yako uliyezaliwa naye habari za Injili? Unaona vipi uoga wa kutangazia labda mkeo ambaye hajaipokea Injili? Unaona vipi haya ya kutangazia mzee wa mtaa kwenyu ama yule jambazi wa kwenyu masuala ya Injili? Kwani kuna jambazi mtaani kwenyu anashinda serikali ya Kirumi kweli? Hakuna. Tusiogope, tusiionee haya Injili, lakini bado tusifikiri uweza wetu unaweza ama nguvu zetu zinaweza kutuokoa. Tunaingia katika kipengele cha 3. Upeo wa neema. Hii tunaipata katika mstari huo wa 16 wa Rumi mlango wa kwanza. Najua nimewatembeza nje ya mlango huu. Mlango wa kwanza wa Rumi mstari wa 16, sehemu ya cha. Hapa kuna uteuzi mkuu wa Mungu. Kwa hivyo mwisho Paulo anazungumzia upeo mpana na unaowasawazisha wa nguvu hii iokoayo. Kwamba nguvu hii iokoayo haipimiwi na mipaka ya lugha, haipimiwi na mipaka ya tabaka, haipimiwi na mipaka ya maeneo. Anasema kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi, kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Sentensi hiyo inakukalia rahisi sana. Rahisi kusoma kwa sababu wewe unajua kusoma Kiswahili. Lakini sentensi hii ni kama mtetemeko wa ardhi. Sentensi hii inayowapatanisha Wayunani kwa mataifa, Wayahudi kwa mataifa, ama Wayunani kwa Wayahudi, ni sentensi ya kutisha, ya kutikisa. Kwa karne nyingi Wayahudi waliamini kwamba asili yao ya kikabila na kumiliki kwao kwa sheria na kutahiriwa kwao kwa mwili kuliwahakikishia msimamo wa haki zao mbele za Mungu. Unawaletea Injili ili iweje? Wao wameamini kwa karne zote kwamba wana haki mbele za Mungu. Wana vitu vitatu wanavyojigamba navyo: taifa lao, kutahiriwa kwao, ni wamiliki wa sheria ya Mungu. Na Myahudi angekuuliza umekuja vipi na nani, ukatumwa na nani, kivipi, wewe ni nani? Kwa sababu sisi ni Wayahudi. Na labda kama ni Myahudi kama bado walikuwa wanazungumza kama wakati huu, ama kama wa Kenya, kuuliza wewe unafahamu Wayahudi kweli? Wewe unasema umeleta Injili hiyo kwa unafahamu mimi ni Myahudi ndugu yangu. Na nikukumbushe tu kama katika enzi hizo na labda hata sasa, kama wewe si Myahudi basi wewe ni mbwa. Na neno hili la mbwa ambalo lilitumika na Wayahudi ni neno chafu sana.
ni mbwa wa kike ambayo ni wa kuzurura na kurandaranda. Kwa Kiingereza wakati mwingine wanamuita jina baya, wanamuita bitch. So bitch, umetoa wapi ujumbe uko hapo? Lakini kwa bahati nzuri anayeanza habari hizi kwa Wayahudi ni Myahudi mwenzao anayefahamu vizuri maneno ya sheria hizi, ambaye amesomea sheria hii. Lakini hawa Wayahudi walijigamba kabila lao, kabila la Mungu, sheria yao ya kupewa na Mungu. Ni nini kinachowapatanisha ambacho kinaweka sahihi ya upatanisho wao na Mungu? Kutahiriwa kwao. Lakini Paulo anapiga shoka kwenye mzizi wa majivuno haya ya kikabila, ambayo hili linawaacha wakiwa hawana popote pa kuegemea. Katika Warumi 9, Paulo anazungumza na ndugu zake, ama anatoa tamaa ya ndugu zake, na katika mstari wa 6 hadi wa 8 nitasoma tu na sitakuwa na maelezo zaidi hapo kwa sababu ya muda wangu. Lakini hata hivyo Paulo anafafanua fumbo katika mistari. Anasema si kwamba neno la Mungu limeshindwa, kwa maana si kila Mwisraeli ambaye ni wa uzao utokanao na Israeli ni Mwisraeli halisi. Hilo ni pigo, ndugu yangu, kwa Mwisraeli. Wala hawakui wazao wa Ibrahimu kwa sababu wao ni watoto wake, lakini uzao wako utahesabiwa kupitia kwake Isaka. Hii ina maana kwamba si watoto waliozaliwa kiwiliwili walio watoto wa Mungu, bali ni watoto wa ahadi wanaohesabiwa kuwa uzao wa Ibrahimu. Na kwa hivyo kwa maneno haya tunaona kwamba sakafu iliyo chini ya msalaba imewekwa tambarare, imewekwa laini kwa kila mmoja. Hakuna vilima, hakuna miba. Sakafu ya chini ya msalaba inaweza ikawakaribisha wote pasipo kujali hadhi, sheria, kabila na wanakotoka. Msalaba unasawasawisha na kuweka kila kitu kuwa tambarare. Myahudi mwenye maadili na dini hawezi kujiokoa mwenyewe kwa kushika sheria ambayo anasema ameitoa kwa Mungu. Na mpagani ama Myunani ambaye ana falsafa, ni gwiji wa falsafa wa falsafa, huyu Myunani hawezi kujiokoa mwenyewe kwa hekima yake mwenyewe. So kanisa hili la mseto la watu wa Roma ama la Wayunani na ambao wana uwezo wa kijeshi na miundombinu na Wayunani ambao wana uwezo wa hekima na akili, hawa watu wote wameshikilia vitu ambavyo wanajivunia, ambavyo haviwezi vikawaokoa. Paulo anahoji kwamba wote wameharibika na kupotea kabisa ndani ya Adamu. Wote ni watoto wa Adamu na wamepotea, na wote lazima waokolewe kwa mamlaka kuu ndani ya Kristo. Sasa kirai hiki kwa kila aaminie, hili neno ama huu mstari, kwa kila aaminie, hakiinui imani yetu kwa kuwa ni imani ya matendo, kwa sababu hapo pia kuna matatizo. Imani hii tunayoitumia kumwamini Yesu Kristo ni kipawa cha Mungu. Kwamba uliamini si kwamba matendo yako yanahusika. Sawa, tukihubiri Injili tutasema amini Injili ama amini kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Lakini amini hii si kwamba tunapokea wokovu kwa matendo yetu ya jitihada za kuamini. Si kwamba yeye ambaye hakuamini basi hakuwa na uwezo, bali wewe uliamini, ulipewa uwezo. Si kama katika miji yenu kuna wale watu ambao wameketi chini, mara nyingi ni walemavu na wanaomba
angawa shilingi moja ama shilingi 10, labda shilingi 50, kwa sababu labda hawana uwezo wa kazi, hawana uwezo wa kujituma, hawana uwezo wa kujitegemea, ambao wanaketi kando kando ya barabara ama mitaa. Kama unawajua, kwetu tunawaita ombaomba. Hao sasa ndio wanatupa taswira, angawa taswira inaonyeshwa jinsi tulivyokuwa, ama jinsi anayepokea injili alivyo. Anapokea injili ambayo sio yake, ambayo hajaifanyia kazi, ambayo hawezi kuifanyia kazi, ambayo pasipo hiyo ataangamia. Kwa hivyo ni mkono mtupu wa yule ambaye anaomba, ambaye anapokea sadaka za mfalme. Kumbuka, wafalme watembei mitaani wakitoa pesa kwa wale wanaombaomba. Fakti wafalme na viongozi wa kitaifa wanachokijua, ninachojua mimi kuwahusu wale ni mara nyingi wanatoa ahadi ya jinsi watakavyokusaidia. Lakini hapa Yesu ahidi jinsi atakavyosaidia huyu ombaomba. Anakuja na katika kile kikombe chake ama bakuli lake la kuomba, anaweka ndani sadaka ya kifalme. Kumbuka, hapa kwa mara ya kwanza mfalme ndio anatoa sadaka. Lakini tuweke katika hali ya kawaida. Hapa ni kama kiongozi wa taifa ama serikali yote nzima inatoa ushuru kwa wananchi, badala ya wananchi watoe ushuru kwa ajili ya serikali. Na usisahau kwamba uweza, dynamis, ama baruti ya Mungu tayari imepasua mioyo ya jiwe ama mioyo ya mawe ya watu. Mungu katika rehema zake zisizo chunguzika, ambazo zina wingi wa maarifa na hekima tusiweze kuzichunguza, anatangaza kwamba uweza huu utavuka mipaka, utaenda zaidi ya Wayunani na utaenda zaidi ya Waibrania ama zaidi ya Myahudi na ifikie Myunani na iende hata kwa mataifa. Uweza huu ndio ulipenya toka katika maeneo ya Palestina hadi hapa Tanzania. Uweza wa injili umepenya hadi kwa vijiji kutoka hapa kilomita 600 na zaidi kijijini kwetu ninakoishi sasa, na kupeleka injili hiyo. Injili hii na uwezo wake ikihubiriwa maeneo ya kwetu yanaitwa Bomani na maeneo haya ya Kateshi, ina uwezo wa kumwokoa mtu wa Kateshi na mtu wa Bomani sawa sawa. Kwa hivyo injili inapita zaidi ya lugha za watu na zaidi ya makabila, zaidi ya karne nyingi. Ujumbe huu wa injili unapenya na kukusanya watu wateule kutoka kila kabila na kila lugha na kila mwaka ama kila karne. Ndugu zangu, napomalizia, tunaishi katika utamaduni ambao unazidi kutazama upekee wa injili kwa utengano. Jaribu la kanisa la kisasa ni kuona haya kwa sababu ya damu ya msalaba. Tunaionea haya damu ya msalaba. Tunaona haya kwa sababu ya fundisho kuu la ghadhabu ya Mungu. Kwetu kuna wainjilisti wa mikutano ya hadhara, wakati mwingine wanatengeneza majukwaa makubwa na kukuwa na vyombo vya sauti vikubwa. Wasikilize tangu mwanzo hadi mwisho, hawawezi wakadhubutu kutangaza ghadhabu ya Mungu. Tayari wanaonyesha jinsi wanavyoionea haya injili wanayokisia kusema ama wanayodai kuizungumzia. Sijui kuhusu Tanzania, lakini maeneo ninayoishi, shetani amejaa katika maneno ya wahubiri kushinda Yesu Kristo. Endapo tutanasa mazungumzo ya mhubiri tangu alipoanza hadi mwisho, tuhesabu maneno tukiyapanga katika majedwali, neno shetani litachukua nambari 1. So unashindwa ni nani anayetangazwa katika injili ya mhubiri huyu? Baada ya shetani ni yeye mwenyewe mhubiri. Jitihada zake anavyokomboa watu,
anavyowaokoa watu ama kuwaokosha watu. Labda baada ya jina lake, labda familia yake, alafu kanisa analoliongoza, lakini huyo Yesu hapatikani popote. Na akitajwa, nakwambia, hawezi dhubutu kusema kwamba Mungu ni wa ghadhabu. Hawezi dhubutu kusema kwamba mwanadamu ameasi. Wapendwa, kama hiyo ndio injili tunayohubiria watu kule nje, hatuhubiri injili. Na tumeionea haya injili na tumekiuka mafundisho ya msalaba kuhusu Mungu alivyo mwenye ghadhabu na kuhusu sisi wanadamu tulivyo wenye dhambi. Tunaonea haya mamlaka makuu ya Mungu. Lakini mtazame Paulo anavyofanya. Akiwa na maumivu yasiyokoma ya mchungaji na kusadikishwa kwake udhabiti wa chuma, kama yani ana udhabiti kama chuma, kama mwanatheolojia, anatazama kitovu cha kiburi cha mwanadamu na kutangaza, sioni haya ama sionei haya. Kama injili ingekuwa ni aina ya ushauri fulani mzuri ama nasaha tu fulani, tungeionea haya. Lakini injili sio baadhi ya ushauri watu hutoa. Injili sio baadhi ya semi ambazo watu wanazungumzia. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ndio nguvu pekee yenye uweza wa kuvunja hulka na ubatili wetu sisi wanadamu. Ndio ujumbe pekee unaoweza kutazama ndani ya kiburi cha roho zetu ili kufuta na kuiamuru roho iweze kuinuka kutoka kwa wafu. Kama upo hapa na neno la injili halijaathiri maisha yako, kwamba wewe hujapatanishwa na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, uweza wa Mungu hauhusu uweza wako wewe mwenyewe. Hausubiri uanze kutenda mema wewe kwanza. Hausubiri uweze kutenda mema ya kutosha. Uwezo wa Mungu unahusu utayari wa kuamini kwako peke yake. Ujumbe wa msalaba ndio kitu pekee kinachoweza kuvunja tabia na maisha ya ubatili uliopo chini ya jua. Yeye aliye juu ya jua ndiye yeye aliye msaada wa sisi tuliopotea hapa chini ya jua. Kwa ndugu zangu nawaamini, una aibu kwa ajili ya injili bado? Bado una haya? Najua mara nyingi tunaomba radhi kwa sababu ya upekee wa injili. Tunaona samahani, kama ungependa ningekuelezea. Haikuhubiriwa hivyo injili mwanzo. Hatukuomba radhi kuzungumza ukweli wa Mungu wa ghadhabu na ukweli kuhusu dhambi za wanadamu. Ukweli wa ukuu wa Mungu na ukweli kuhusu dhambi za wanadamu ulitangazwa pasipo kuomba radhi. Hii aya ulionayo ni ikuondokee. Maana mstari ambao Paulo ametupatia unatuambia kwamba tumesimama juu ya nguvu kubwa zaidi katika ulimwengu huu. Tu juu ya nguvu kubwa zaidi katika ulimwengu huu. Haya ni ili tusijitegemee kwa lolote, na bado tuwe na ujasiri, na bado tuone haraka tunayohitaji kuhubiri injili hii. Kuna dharura kubwa ya kuhubiri injili, ujasiri nao tuwe nao. Kwa hivyo usirudi nyuma.
Usilainishe ujumbe wako na kuufanya uweze kufurahisha mioyo ya wanadamu. Usitegemee mng'ao wako wa kithiolojia na ujasiri na maneno na uzuri wa maneno yako ulionayo au akili yako wewe mwenyewe. Tumaini uweza, dynamis. Tumainia uweza wa Bwana mkuu. Hubiri neno. Beba tuhuma ya ulimwengu huu. Beba aibu ya ulimwengu huu. Beba fedheha ya huu ulimwengu. Na tazama jinsi Mungu ambaye atarehemu yeye atakayeamini. Hajaamini kwa sababu hajasikia. Hajasikia kwa sababu hujahubiri. Muone wewe na umuone Mungu aliye na uwezo wa kumrehemu yeye ambaye umeogopa kumwangalia. Wakati mwingine mitaani kwetu kuna vijana ambao ukipita jioni watakushika koo na wachukue simu na fedha ambazo umebeba. Lakini tatizo hili linaweza kutatuliwa vipi? Sio na mzee wa mtaa, sio na polisi. Tatizo hili litatuliwa na Injili. Vijana hao wakihubiriwa, wakiokoka, tutatembea kama tumefunga macho usiku tu. Lakini kama hawataokoka, simu zitaenda. Kanisani kutavunjwa, vyombo kama hivi vitabebwa. Tatizo hilo ni la Injili, sio la kiserikali. Serikali zimekuwepo, zimelemewa. Injili itawabadilisha wote. Injili ikihubiriwa kutoka hapa mimbari, jamii na jumuiya zitabadilika. Hatutakuwa na juhudi nyingi za kuhubiri tabia nzuri kwa watu na mikutano na mabaraza ya kuzungumzia kuhusu usalama wa mtaa wetu. Unavyotumia Injili hii ya utukufu kuwaita watu wake warudi nyumbani kwa Mungu, kumbuka kitu kimoja: hauna mchango, hauna lolote linalofaa kuhusika katika kuwafanya waokoke, wala wewe haukuokoka kwa nguvu zako wala uweza wako. Tuombe. Mungu mwenye uweza wote, Mungu mwenye baraka zote, tunakushukuru kwa sababu kwa utukufu wako, na ili uweze kutukuka ulitunyima fursa ya kuhusika na jitihada zetu, nguvu zetu na uwezo wetu katika nguvu hii iokoayo, ili wewe ubakie Mungu na sisi tubakie wanadamu, ili nafasi yako ya uungu isalie kuwa ni yako na sisi tubakie kuwa wako. Asante kwa msaada uliotupa ili tuweze kusimama kwa jukwaa la maneno ya Yohana aliposema, kwa wale waliompokea yeye aliyempeleka Mungu, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Na leo tumekusanyika katika maeneo ya Katesh kama watoto wako, tukiwa tuna dhihirisho kubwa kwamba Injili inavuka mipaka, kwa sababu tuna watu wa kutoka Marekani, tuna watu wa kutoka Kenya, tuna watu wa kutoka Tanzania. Hapa Tanzania tuna watu wa kutoka katika mikoa mbalimbali. Ushuhuda mkubwa kwamba Injili ina uwezo, na uwezo wake una wewe peke yake. Tusaidie kuamini kwamba mwenye uwezo wa Injili ni wewe. Uwezo huu ndani ya Injili na sio ndani yetu sisi wajumbe tunaobeba Injili. Kwa jina takatifu la Yesu aokoaye tumeomba. Amen. Mbarikiwe na Bwana.